ulipookoka, ulikiri wokovu, ukasema Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, aliingia ndani ya maisha yako. Amen. Lakini wakati uliamua kurudia dhambi, yeye aliondoka. Ndio naona ukimuomba hawezi kukujibu kwa sababu hayuko. Kuna pesifa. Kitu libaki nacho ni wokovu. Lakini Yesu mwenyewe hayuko. Ni sawa na kuna ka plastic fulani waka meandikwa kasuku. Siku hizi sizioni sana. Ukila mafuta yaishe, jina linabaki. Sidio? 500 grams. Kila wengine wameweka chumvi. Wengine wameweka majani. Lakini jina ni kasuku, 500 grams cookie fat. Sidio? Sasa kuna Wakristo wako hivyo. Jina lilibaki ni Mkristo. Lakini mkaribie. Mkosee uone zile vitu atakufanyi. Bwana pwe sifa. Mpaka unashanga. Kwa nini ushangae? Yesu alitoka, jina likabaki. So anaweza kuwa ameweka chumvi, hata pilipili unaweza weka. Hiyo kisu kasuku ikatangi chochote. Bwana pwe sifa. Ndio naona Kristo anaokoka, Yesu anaondoka. Zile vitu utaweka, hizo hazikatai zitaingia. Lakini utabaki na jina Kristo atanaendanga kanisani. Na bado utaambia watu nimeokoka. Hiyo ni mkembe ya kasuku. Kasuku yenyewe hakuna. Usiende kwa mtu pate mikembe wamepanga hapo ukatakate sukuma bila kufunua ndani. Utashaka. Tunapatana? Eh, wa Kristo. Kuna wengine nikwambia kama kuna mtu anafaa uchunge dunia hii, ni mtu nakutana anakwambia nimeokoka. Wewe huyo ndio mtu unafaa uondoke. Kwa sababu kuna kitu anajaribu kufundi. Maana Mkristo ni matendo. Mimi ukiniambia nimeokoka na kuogopa. Nampenda Yesu na sija kuuliza. Sifanye matendo yanionyeshe umefanya nini? Hebu ukiniambia Bwana sifanye nimeokoka na nampenda Yesu, umenitahadharisha. Nianze kuchunga vitu. Bwana apewe sifa. Maana watu wanatumia wokovu kama kifuniko wasipatikane waendeleze kufanya mabaya. Kama umeokoka wewe, wokovu ilikuwa yako. Amen. Na kama unamuelezea mtu, mwambie about salvation. Muulize umeokoka. Akwambie nimeokoka ama bado. Kama hajaokoka mwambie inafaa uokoke, maana wokovu ni wa kila mtu. Lakini kipate mtu anamwambia mimi nimeokoka, nampenda Yesu, ninakula na Yesu, natembea na Yesu, chunga. Mafuta yaliisha, jina likabaki. Tuko pamoja. Kwa hivyo Ukristo ni matendo. Sio kuingia kanisani kwa sababu ni Jumapili. Siku ya mwisho utasimama hivi mbele ya nani? Ya kiti cha hukumu. Na kazi yako, aidha vile ulienjoy watu duniani, imagine hawatakuwepo. Utahukumiwa peke. Mpendwa, muogope Mungu. Ogopa nani? Mungu. Na wokovu sio kitu cha kujisifia kwa wanadamu. Wokovu ni vita, ni mambo magumu. Si kitu ya kujisifia, hii ni kung'ang'ana. Imejaa majaribu ya kutoa. Yes. Wengine walianza na hawakumaliza hiyo safari. Yes. Njia ni nyembamba. Uzima na ni wachache. Wayonao. Lakini njia ni pana. Na wengi ndio wanapitia njia hiyo. Kwa hivyo ndio ukielewa mambo ya Mungu si ya kujisifia kwa wanadamu. Mimi nimeokoka, kanisa langu. Hapa tuliambiwa kanisa ni nani? Mimi. Wewe ndio hekalu la Mungu. Na roho wa Mungu anakaa ndani yako. Lakini watu wajuangi hivyo. Nafaa uangalie, mimi nikitoka dunia hii na hizi vitu ninafanya, nitakapo nyamaza, nitaenda wapi? Tuko pamoja. Maana watu hawajui vitu wewe unafanya. Kanisa unaenda unatoa sadaka, lakini siku ya mwisho. Maana siku yako iko, siku yangu ipo.
Kwa hivyo hatuingii makanisani kuwafurahisha wanadamu. Tuko pamoja. Usiingie kanisani kwa sababu unataka kumfurahisha mchungaji wako, bishop wako, reverend wako, nabii wako. Hapana. Hata kuwepo siku ya kiyama na hata kutetea. Hata yeye mtasimama pamoja. Mbinguni mimi nilisema hakuna viti ya mapasta, mabishops na reverend. Ni kazi tutafikisha. Tunapatana. Na huko atufiki na kola. Tunafika na mate. Na salvation inaanzanga wakati umetoka kanisani, si wakati umeingia kanisani. Lakini tukiwa hapa ndio tunaikwanga wanyenyekevu sana. Ukitoka nje endo onyeshe watu wokovu, matendo ya wokovu. Matendo yanayo mpendeza nani? Mungu. Upendo. Uvumilivu. Utu wema. Msamaha. Wewe ni Mkristo lakini ukikosewa hausamei. Unasema unaenda mbinguni kwa Mungu. Tengeneza mbingu zako. Maana mbingu inaingiwa na watakatifu. Na vile nilisema na nitarudia tena. Mwanadamu dunia hii, yeye huwa kile anachotaka kuwa. Ukitaka kuwa mwizi, utakuwa mwizi. Hakuna mtu atakuzuia, si ndio? Ukitaka kuwa malaya, unakuwa hata watu waongee, waseme ni mbaya, na wewe unataka kuwa malaya, utakuwa. Ukitaka kuwa mchawi dunia hii, utakuwa mchawi. Yes. Na pia ukitaka kuwa mzuri, je? Unaweza kuwa mzuri? Yes. Si ni wewe uliamua kuwa mbaya? Tunapatana. Ndio unaona, ukitaka kuwa mzuri pia unaweza kuwa mzuri. Yes. Ama? Lakini tatizo ni kwamba hatutaki kuwa wazuri. Tunataka kujifanya wazuri. Ndio nilisema una waste time kujifanya mzuri badala ungekuwa tu mzuri. Unajua kuna kujifanya mzuri. Kuwachekesha watu na unawachukia. Huko ni kujifanya mzuri. Mtu alisema hapa na nikafurahia sana ya kwamba kama una rafiki na hajawahi kuonyesha hasira yake, huyo mtu ni mnafiki kwako. Ushawahi mkosea na hajakuonyesha hasira, huyo mtu anakuchezea. Huyo si rafiki yako. Rafiki yako ni yule wakati unamkosea anakuonyesha kwamba umenikosea. Lakini yule mbaya umemkosea na anaendelea kuchekesha, huyo mtu atakumaliza. Tupatane. Ati tangu mchuane, hujawahi muona amekasiri? Tunapatana. Kwa sababu sio wanadamu ukoseana. Na yule mzuri kwamba mimi ukinikosea nitakuonyesha papo hapo. Na nikwambie makosa. Yes, iishe ndio uweze kurekebisha. Na nikikunyamazia, wewe utajua makosa yako. Si utaendelea kufanya makosa? Mimi nikijifanya rafiki yangu. Yes, sikusaidii. Watu wanadhani mtu akikwambia makosa yako anakuchukia. Huyo ni yeye anakupenda. Anataka urekebi. Lakini adui yako ni yule akifanya makosa na nyama atajionea. Wacha aendelee atapata mba. Sasa huyo ni rafiki yako. Rafiki yako ni yule ukikosea na kumwambia wewe hiki tukifanyia mtu mwingine anaweza kufanyia vibaya. Amekusaidia. Labda wewe huko unajua ni makosa. So akikwambia utajua, maana dunia hii hakuna mwanadamu ufanya makosa kwa sababu anataka kufanya makosa. Ni kukosea. Tunapatana. Ni sawa na accident.